Vege muno mwiroreri nigo binabe na kunyitanira na ive na muthenya wa umube hari gibomo gito kia mirimu na urigiti tuko tukirongoreria kansa ya ciana na turivini wa viftari wa KU katuko tukinyitanira na dagitari wa kansa ya ciana ariwe niwe dagitari Rose Wabui. Karibu sana dagitari. Jina naitwa Rose Munge. Mimi ni daktari wa watoto kwa hospitali Kenyatta University Teaching Referral Hospital. Natibu watoto wale wako na shida za damu na saratani. So saratani, cancer, ni ugonjwa ambayo inaletwa wakati the tissues in the body, kwa mwili, they grow without stopping. Alafu zinafika mahali zinaenea kila mahali kwa mwili. Saratani mara mingi inafanana kama hizi ugonjwa zingine za watoto. Mtoto atakuwa na joto, amepunguza kilo, akona kutoa jasho mingi. Saa zingine kuna uvimbe, tumbo imefura na haipungui. Saa zingine ni anapata joto mara kwa mara, anangojeka mara kwa mara, anashinda kienda hospitali kupatiwa dawa. Mtu akiona kama hiyo ndio inaendelea na mtoto wake, unaenda kwa hospitali, unaangaliwa, upatiwe matibabu. Unaona kama hakuna kitu imebadilika, unatakikana kwenda level ingine zaidi ya pale ulikuwa. Sababu saa zingine ni watu hawa, saa zingine ni ngumu kugundua shida inatoka wapi, sababu inafanana sana na hizi ugonjwa zingine. So tunaanza na zile kawaida. Ukiona kama mtoto hatibiki, miezi mbili, miezi tatu zinaendelea na mtoto bado anaendelea tu kuwa mgonjwa, kuna uvimbe, umekunywa dawa na hazisaidii, unatakikana kwenda level ingine, ama uitishe daktari akutume kwa facility ile. Kuna test zingine zinaweza fanywa za kujua kama mtoto wako na saratani. Kansa ya ciana ni mwana wothe kuma ukũrũ-inĩ wa thikũ ya mbere ya gũciarwo nginya ũkũrũ-inĩ wa mĩaka 17. Kansa ya thakame nĩ ĩmwe ĩgũmĩire ciana na namba nene thĩinĩ wa bũrũri. Kansa ya watoto inaweza anza hata kama mtoto angali hajazaliwa, na inaendelea mpaka mtu akue mtu mzima. So hakuna there's no age limit ya ile tunasema watoto wako na hawana kansa. Kuna range. Ile kawaida tunaona ni kansa ya damu, hiyo ndio ile inakuanga juu sana. Lakini pia kuna saratani zingine kama kansa ya mifupa, kansa ya figo, kansa ya maini, pia brain tumors ziko. So saratani inaweza kuwa kwa organi yoyote kwa mwili mzima. Lakini zile tunaona kwa sana kwa watoto ni zile za damu. Mutumia wothe uhada ni uretio kurumanagirira na dukoshia clinic bere na vuba wako gia mwana ni guguvaitira mwana wake kumogu watini wako watua ni dalili shia kansa. Wakati mama anaenda hizi clinic zake, alafu kuna picha inapigwa ya tumbo, kuna wale tunaona hiyo kansa wakati mtoto bado angali kwenye tumbo. So hao ni wale tunasema inachukuliwa, tunaiona mapema. Alafu kuna wale wakizaliwa, ndio baada ya miezi kidogo tunaona hizo signs. Ndio tunaweza kufanya investigation, ndio tujue shida iko wapi. Ile kawaida inaonekana kwa tumbo si common. It's not common. Na hiyo kuna zile zenyewe by the time mtoto anazaliwa imejimaliza. Kuna zile tunapatiana damu. So inalingana ni aina gani, lakini hizo si mingi ukiangalia ile idadi ya watoto wale wako na kansa. So hiyo si watoto wengi wako na hiyo shida. Wengi ni wale wameshazaliwa, wameishi miaka kadhaa, ndio tunaona hizi symptoms. Viftari wa KU vegi wa ukorona maashini sha kereu hare motu gata ma urigiti wa kansa oyove. Motu gata mashio ni maluga meriru ni kadi ya NHIF. Hapa KU Teaching Referral Hospital tunatumia services za NHIF sana kusupport wale watoto wako na kansa. Inatumiwa kuangalia investigations, so kufanya CT scans, kupima damu. Inatumiwa kwa dawa, zile zinatumika za chemotherapy. Inatumika kwa radiotherapy.
cancer treatment is generally expensive, whether you're ni mtu mzima ama ni mtoto. Ndio maana tuna encourage watu kutumia NHIF, because pale inaweza kukusaidia, itenda to goes a long way. Lakini pia kuna, we call them civil societies, kuna NGOs wale wanasaidia pia, wanaweza tembea na mtoto ule ako na kansa, anasaidiwa na matibabu. So kama una mtoto ako na hiyo diagnosis ya kansa na tunaanza matibabu, kama tunaona kwamba hiyo njia itakuwa ngumu, unasema mapema, tunafanya kazi mapema. Pale tunaweza patiwa dawa, tunasaidia. Kama kuna mahali kuna NGOs inaweza support, tuna link patients na hizo organizations pia. Urigiti wa kansa ni uri marugo gurani, uvejo ni kuwa surgery, kuvira dawa ni kuwa chemotherapy, ugoshinuo ni kuwa radiotherapy, na maya mobe matirashagura mwana kana mudu mugima. Zile umesema, kuna radiotherapy, kuna chemotherapy na kuna surgery. Hizi zote ni njia ambazo tunatumia kutibu kansa. So ile njia itatumika inalingana na aina ya kansa ile uko nayo. So ukiwa na ile inahitaji radiotherapy, hiyo ndio utapata. Ukihitaji ile inahitaji zote tatu, hiyo ndio utapatiwa. So treatment inalingana na ile aina uko nayo. It doesn't matter, haijalishi umri wa mtoto. Haijalishi umri wa mtoto. So kama niko na mtoto mdogo wa mwaka mmoja na anahitaji radiotherapy, bado atapatiwa radiotherapy. So inalingana na ni saratani gani tunatibu. Kurigitika kwa kansa oyuwe, kwari gana nekurete ginyegege kiro kiriko vini wa mwiri na ere kiro gwine kiriko kia mwiri. Aina za kansa ata stage 4 inatibiwa. Kuna zingine haziezi tibiwa. So ni ngumu kuambia ni zote zinatibika ama ni zote haziezi tibika depending on the stage. Sababu kuna depend na ni aina gani ya kansa, imefikia wapi kwa mwili, ni dawa gani ametumia, kuna uwezo wa kufanya radiotherapy ama massage. Hizo zote tunaziweka pamoja, alafu tunasema kama hii tunaweza ama hii imefika mahali tu atuwezi endelea na matibabu. Na banane ya shiana iria ihotago ni maruru makansa na kukua. Ugwati ni kukoro makura wa makinye ile marigetani. Deria kansa ekure ile muere ine. Na zile statistics tumefanya, I think annually we are seeing about 3,000 children a year wakitibiwa na kansa. Unfortunately, kitu kama 75%, 3/4 of them, hawatufiki on time. Ndio maana kwa hii mwezi tunataka kujulisha watu kwamba saratani ya watoto inatibika, because if a lot of them are confused for infections na ugonjwa zingine, by the time watu wanatufikia imeendelea sana na ni ngumu kutibu. Okay? So KU tumeongezea capacity ya kwa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, imeongezea nafasi ya kutibu watoto. So kwa sasa tumefikia kiwango, tuko kama 50 hivi kutoka mwaka ianze, na tunaona kwamba hizo namba zinaendelea kuongezeka. Mwana gukorwo arena kansa na bafare yake ya urigiti ya brerie gutire kiremivia kya mwana ucio kwa gukorwo na muturire tashiana irenge. Malizia matibabu na tumemaliza kila kitu, most of them wanaendelea kuishi maisha kawaida. Lakini sababu ya zile dawa tulipatiana, kama hiyo radiotherapy, kuna surgery, tunawafuatilia kwa muda mrefu. Sababu wengine wametibiwa wakiwa wachanga sana, so tunataka kumfuatilia mpaka wakati amekuwa mtu mzima, kuona kama kuna side effects zozote zile amepata sababu ya hiyo kansa ama zile madawa tumetumia. So kuna uwezo hiyo ya kurudi maisha kawaida, lakini pia tuna educate wazazi tukiona tunaendelea kufuatilia for a period of time. Urigiti wa kansa oyaga ihinda inene noguo marigitari ni makoragwa na viriti ya hakuhe na arwaru ao niguo bafale ikahubira arwaru. Ugonjwa wa saratani unachukuanga muda, so tunaanza kwa ile
kujua kwanza ugonjwa ni gani, so doing the right test. Alafu wakati tumejua ni ugonjwa gani, ndio tunatengeneza treatment plan. Alafu tunakubaliana na wazazi, hivi ndio tutafanya matibabu. Kuna wale watakaa kwa hospitali kwa muda kiasi, kuna wale wanaenda nyumbani wakikuja outpatient kupatiwa hizi matibabu. So tunatembea pamoja. Tukifikia wakati wa upasuaji, surgery, tunaita the surgeons on board. Tukifikia wakati wa radiotherapy, hapo ndio tunatuma kufanywa hiyo radiotherapy. So tunafanya kazi kama team. Ugonjwa wa saratani haiwezi tibiwa na mtu mmoja peke yake. Tunafanya kazi kama team mzima. Hapa kwa hii hospitali, KU Teaching Referral Hospital, tuko na hawa specialists, tuko na surgeons, kuna wale wa radiotherapy, kuna wale wa kutengeneza hizo madawa za chemotherapy, kuna wale wanatusaidia na hizo diagnosis, wa kupeleka kwa lab, kuangalia shida iko wapi. Na sisi wote tunafanya kazi pamoja, and we make a plan that is best for the patient. Kahide ine kamwa komwe viftari wa KU ni hotete kwadikithia makiria ma ciana 50 iria iri na kansa ya ciana igire ciacio ni honete kaimana na kuhota gucokereria mathomo ine mao. Ugonjwa wa saratani unatibiwa kwa muda mrefu. Kuna wale tumeanza matibabu baada ya miezi 4 tumemaliza matibabu, kuna wale tunatibu miaka 3, so inalingana tu uko wapi. Kutoka ni kuwe hapa, tumemaliza matibabu kabisa ya watoto wawili. Wale wengine bado wanaendelea matibabu. Inachukuanga muda. Kutibu saratani si kitu unaamka siku moja, baada ya mwezi moja umemalizia matibabu. For many patients, it's more than a year. Yeah, so tunaenda tu, tunatembea pole pole. Vyove mweri wa keda ni uhonanga na maruru madwari ya kansa ya shiana. Viftari wa KU ni umwewe kireira makiria kumenyivya mwige kansa ya shiana no irigitake. It's recognized the whole world kama International Childhood Cancer Month. Sa tukiangalia statistics za kansa, tukiangalia zile inchi za juu, tunapata kwamba cure rates za cancer zinafikia 80%, kuna zingine zinafikia 90%. Na sisi tukiangalia upande wetu, tunaona hizo counts ziko kama 20%, 40%. So umuhimu wa hii mwezi ni kujulisha watu kwamba kuna mahali cancer ya watoto inaweza tibiwa. Alafu tukijua mapema, because the what inasaidia na kutibu vizuri, ni kujua mapema, kupata hiyo diagnosis mapema na kupata ile matibabu inahitajika. Tukifanya hivyo, tunajaribu kusongesha hiyo namba yetu from 20% tufikishe ile WHO imesema country zote zikiwekwa pamoja inafaa kufikisha 60%. So tunajaribu kusongesha hiyo line from 20% to 60%. Now the only way to do that is by kuambia watu juu ya cancer of children and kupata matibabu iko wapi. So hiyo ndio umuhimu wa hii mwezi. Ashiari adwa family arata ni moritwe kwa kwamuka modo iria ekora ugwatini wakorwa alina cancer. And there is hope. Yeah? Inaonekana kama ni ngumu na ni kazi mingi, lakini tukitembea pamoja, tukijaribu, kuna watoto wengi sana wanaweza tibiwa na wapone na waishi maisha kawaida na wametoka ku. Tofauti hapa ni kwamba tuko na equipment specialized ya inasaidia na hiyo diagnosis ya cancer. Tuko na labs, tuko na radiotherapy, tuko na PET scan, tuko na hizo madawa, tuko na NHIF support. Alafu pia tuko na madaktari. Hao wote tumeongelelea juu ya surgeons, radiotherapy, physiotherapy. Hao wote tunafanya kazi pamoja kusaidia. So mtu ambaye anataka usaidizi, it is a good place to come. Vegi umono mwirori tukakihokate ni wakro kiromanera na ive ikinya kwa ikinya hare duari ya kansa kureshiana. Togo dagetari ya tirewe mushari yori hau hare fata gubinabe na kiromanera na mwana waku na weo menye nikani tewe na kansa kana mwana waku alina kansa ya oyove he fata gubinabe na kiromanera na ake marugo kwa marugo nigotigira mwana waku ni arigito na kansa yo ni avira ka.
kaimana inabre na kurumanira na tafarira ta ishi vinyo wake heo tv mwena wa youtube jitago morina wajiro.